Without neno la Mungu hatuwezi tukampinga shetani wapendwa, hatuwezi. Kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Anataka kuharibu our destiny, where we are going. Kwa maana alitoka huko, alitoka ni kuzuri, pia anataka pia wewe usifanye nini? Usifike huko. Na tunamruhusu aje kwa matendo yake. Tunamruhusu hasira inaingia. Nafaa nimpinge. Ephesians nasema nini? 4:27. Hebu semeni exact words. Wala simpe ibilisi nafasi. Nisimpe ibilisi nafasi, si ndio? Ili nisimpe ibilisi nafasi, nitakuwa nafunga mlango 24/7. Ama nitaenda kununua lock ya 2000. Ninafunga kinyumba yangu. Nitaezaje kuto kumpa nafasi? Yes. Nisikubaliane na vitu zake, ama nisikubaliane na vishawishi vyake. Ambo daima atazidi kuleta. Daima atazidi kupaka hasali katika hizo maneno zake. Mimi na wewe kazi yetu kufanya nini? Kumpinga, kukatana na yeye. Na kama hatuna neno la Mungu wapendwa, unaona aje safari itakuwa aje? Safari itakuwa tricky sana. Safari itakuwa ngumu wapendwa. Ubaya haitatoka ndani ya mioyo ya Wakristo. Chuki haitatoka. Kila aina ya chukizo ambayo ni matendo ambayo yanatutenganisha na Mungu haitatoka. Kwa maana neno la Mungu halijapata nini? Nafasi ndani ya mioyo yetu. Through the word of God. Yesu alisema aje? Mwanadamu hataishi kwa mkate. Si ndio? Ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kumaanisha nini wapendwa? Let the word of God dwell in us. Yakae kwa wingi. Yatutengeneze, yatubadilishe. Unaye maneno ninaongea? Haiwezi kukubadilisha kama utakubali neno lifanye nini? Likubadilishe. Chukua maandiko, yakubali ndani ya moyo wako, ikubadilishe. Amen? Amen. Mimi for real neno lilinibadilisha upendo. Na nakumbuka ile verse nilitoka hapo cha ukweli. Ni Deuteronomy 20:22, si ndio? Mwanamke afai kustahili kufanya nini? Nilitoka hapo mbio. Najivunia neno la Mungu wapendwa, najivunia. Kwa maana nilitoa something ndani yangu. Na those days nilikuwa nadhani ni mchungaji anataka nivae trouser. Kwa maana sikukubali neno lilifanya nini? Linitawale ndani yangu. Lakini the moment tunachukua neno la Mungu wapendwa, unaona hizo neno la Mungu wapendwa? Tulidhamini, tulifanya ilikuwe wingi ndani yetu, tulipractice. Those things unaziona hapo inatoka one by one. It's only the word of God. The truth katika kitabu cha Yesu. The truth katika kinywa cha Mungu. Ndio wewe unabadilisha magwiji ambao walikuwa ndani ya dhambi. Sasa wanaitwa nini? Saints. Wanaitwa watu wa Mungu. Wanafurahia. Si ati walitolewa hapo na mwanadamu. Sasa jua adui yako ni nani. Sawa wapendwa? Tujue adui yetu ni nani na lengo lake ni nini anataka ninapokuja kanisani. Unaweza vile kila mtu sasa kuleo church, si ndio? Kesho atakuinda. Kama si kesho ikifika 26. Wakati ikifika 26, kaa kwa nyumba. Na mahubiri ilikuwa je leo? Walifunza nini? Sawa? Before you eat your supper. Hebu tukumbuka mafunzo ilikuwa inatoka kitabu gani? Mahubiri ilikuwa inatoka kitabu gani? Na walikuwa naambia nani? Na hili waniambie, kuna mali niko na upungufu katika hiyo neno na ninafaa nifanye nini? Ukichukua that step. Ukichukua nini? That step. Kuna vile inaenda kubadilika ndani ya maisha yako. Kuna vitu unaenda kukataana nazo. Si ati mimi nimesema, ni Biblia inasema.